Bila shaka tetesi za kuzorota kwa hali ya anga zimesikika kote duniani, hasa wakulima wakilalamikia mavuno duni msimu baada ya mwingine. Lingine linalohusishwa na mazao haya duni ni mazao ya wakulima kupanda aina moja ya mazao mwaka baada ya mwaka. Iwapo wakulima watazingatia masomo ya kupishana misimu, yani crop rotation, matatizo kama haya huenda yakaepukika. Katika maeneo mengi hapa nchini ambayo yanajivunia utoaji mkubwa wa zao la ngano, mmea unaofahamika kama kanola unastawi vyema zaidi, na hivyo wakulima wa mashamba makubwa ya ngano na mahindi hutenganisha misimu ya ngano au mahindi na zao hili la kanola. Ujuzi huu huwawezesha kupata mazao yenye hali ya juu, kwa vile mmea wa kanola unafahamika kuongeza rutuba kwa mchanga, na hivyo kuondoa hatari ya zao la ngano au mahindi kuharibika. Zoezi ambalo linaweza kuwa la faida sana hata kwa wakulima wa kiwango kidogo pia. Mafuta yanahitajika kila pahali katika nchi. David Kimondo alipata changamoto iliyompa mwamko miaka 10 iliyopita alipokuwa amekwenda kununua nyasi ya mifugo wake kwenye shamba moja la mzungu lililoko eneo la bonde la Ufa. Alipata mkulima huyo amepanda zao linalofanana na sukuma wiki, jambo ambalo alijaribu kuchunguza na kisha kafahamishwa kuwa huo ni mmea wa mafuta unaofahamika kama kanola. Kilichomkhadhabisha ni kuwa alifahamishwa kuwa mazao haya huvunwa na kuuzwa katika mataifa ya ng'ambo ambapo mafuta yenyewe hutumika. Patre Messi, canola is a foreign crop in Kenya because the meaning of canola is Canadian oil. In Canada is where the canola is planted in large scale. In Kenya, I think I may say I'm the African pioneer trying to teach the other Africans how to do it. Apart from me, maybe there are others. Well, as far as I know, those farms are owned by white people. And when they process their oil, they export their oil back to their country. But me, the little I process, I make sure that we consume with the other Kenyans at large. Kufuatia utafiti zaidi kwenye mitandao, Kimondo aliweza kufahamu kuwa mmea huu umepewa sifa sana kwenye mataifa kama vile Canada na pia Marekani, ambapo unakuzwa kwa kiwango kikubwa kwa faida yake ya mafuta. Baada ya kununua mbegu kiasi kidogo kutoka kwa mkulima huyu wa kigeni, mkulima Kimondo alianza kwa kupanda ekari moja ambayo alitumia kuongezea mbegu zake. Mmea huu uliletwa hapa nchini na wakulima wa asili ya kizungu, na sasa Wakenya wengi wanaendelea kufahamu na kutaka kunufaika kutokana na ubora wa mafuta yake. Kizingiti kikuu kwa wakulima wengi kimekuwa uwepo wa mbegu za kutosha kwa wakulima, hasa katika maduka ya mbegu. Inakisiwa kuwa wakulima wa kiwango cha juu walioko maeneo ya bonde la Ufa huungana na kuagiza mbegu kutoka mataifa ya nje. Mafuta ya mboga huenda yakawekwa kwenye vitengo tofauti kutokana na chimbuko lake. Vilevile inaweza kutambuliwa kutokana na matumizi yake, ikiwemo upishi, urembo, matumizi ya kimatibabu, uendeshaji wa mitambo au matumizi mengineyo ya viwandani. Mafuta mboga huwa yanauzwa kwa bei ya juu ukilinganisha na mafuta yasiyotokana na mbegu, yani vegetable oils. Baadhi ya mimea inayofahamika kutoa mafuta kwa wingi ni pamoja na palm oil, alizeti, nazi, makadamia, soya, mahindi. Na sasa mmea huu wa kanola ambao ni mmea wa familia za mboga, yani Brassica family. Geoffrey Waiganjo ni msimamizi wa mauzo katika kiwanda hiki cha Kieni Canola Oil, na anatufahamisha maeneo ambayo mmea huu hustawi vyema na yapi asiyoweza kukuza. Canola does well in very many regions. The only thing maybe I can mention is about the very hot regions like Mombasa or Lodwar. Those very hot regions, canola doesn't do well in very hot regions. But highlands and middle highlands, it does very well. Mmea huu wa canola pamoja na mmea ya maharagwe ya soya inapigiwa upato kama mimea inayofaa kwa kupisha na mazao kwa misimu, yani crop rotation. Hii ni kutokana na sifa zake za kuongezea chembe za nitrojeni kwenye mchanga, mbali na kuufanya mchanga kuwa mororo. Hebu tufahamu jinsi ambavyo mbegu za kanola zinapaswa kupandwa kwa matokeo ya kuridhisha.
kutoka line mpaka ile nyingine ni inchi 7. Inapandwa kwa kizungu tunaita by drill, ya kwamba hizo mbegu huenda zinashikana. Na ikiwa imeshikana, huzuia kwekwe ambazo hudhuru mimea hii mingine. Hiyo mmea huchukua muda wa mwezi 2.5 mpaka mwezi 3 ukitegemea na eneo kulingana na climate. Pali baridi ndio huchukua mwezi 3. Mbinu hizi mbili hutegemea uwezo wa mkulima, kwa vile mbinu hii inavyotajwa kama drill huenda ikaongeza gharama kwa mkulima. On agriculture way, it is 7 inches apart, then you plant by drill. But when you go to the African way, I used to call it African way, you can just do it by broadcasting the way you do it our little when we are growing wheat. The depth of the seed should be only 1/2 inch because it is a very small seed. So if it goes deeper than 1/2 inch, it cannot be able to sprout. Faida nyingine ambazo wakulima wa mmea huu wataweza kupata ni uvunaji wa asali, iwapo wataweza kuwezeka mizinga kwenye maeneo wanapokuza mmea huu. Uwepo wa nyuki sio tu faida ya asali, bali pia unahakikisha kuwa uchafuzi, yani pollination, nafanyika kwa asilimia ya juu, hivyo mkulima anapata mazao mengi shambani mwake. Kanola ina manufaa chungu nzima. Ukiyapanda maua yake huita nyuki kutoka dunia nzima. Kwa hivyo utakuta utavuna asali pande moja, na pande nyingine utavuna mbegu. Mbegu zake nazo ni muhimu zaidi, kwa sababu mbegu zake 45 au 45 kwa 100 ya mbegu huwa ni mafuta. Yale machuchu ambayo hubaki pia ni chakula cha ng'ombe. Pia hayo majani ya kanola ni mboga pia ambayo hazina acid, na ambayo unaweza kula pia ukikula. Makadirio ya mavuno kwa ekari moja ni takriban tani 2. Kimondo anatushauri kuwa ili mkulima kuona faida ya uwekezaji wake, yani break even, ekari moja ndiyo kiwango kidogo zaidi kinachofaa kuanzisha kilimo hiki. Baada ya miezi 3 utavuna mmea wako, na hivyo unaweza kupanda hadi misimu 4 kila mwaka iwapo maji yapo. Je, utawezaje kufahamu wakati mwafaka wa kuvuna mbegu za kanola? Huu mmea huchukua mwezi 2.5 mpaka miezi 3 kukomaa. Kukomaa kwake huwa zinatoa mbegu pods. Hizo pods huwa kama za inchi 3, inchi 4. Haya majani yote utaona yamekauka na yameanguka. Haya majani wana green. Hisi kama ile sukuma inaendelea kuwa, yatakauka yote. Yakikauka utaona mbegu zimekuwa brown, na ukizifungua utakuta zimekuwa nyeusi ndani. Sasa zikiwa nyeusi, usiongojee zikae kwa shamba. Kata, weka kwa shandarua. Kama kuna jua ni siku 3, siku 4 tu, unazipiga kama ngano.